Sabasaba ya mwaka huu tunatarajia iwe nzuri zaidi kwa sababu biashara naamini itakuwa wawekezaji walioingia kwa kipindi hiki wakati wa mama wafanya biashara ni wengi watakao kuja kufanya biashara, lakini wakati tunafanya biashara kuna wengine inakuwa ni shamba darasa kwa sababu kwa watu wanakuja kujifunza kupitia ndani ya hii Sabasaba. Kwa hiyo tunategemea tupate Sabasaba ambayo itakuwa iko vizuri zaidi kwa mwaka huu. Mimi nawakaribisheni sana pale, tukija tutapatana na fursa nyingi sana, watu watapata fursa ya kutangaza biashara zao, watu watapata fursa ya kujifunza vitu vingi sana kupitia kwa wajasiriamali wakubwa ambao wameshaenda viral, na sisi wajasiriamali wadogo wadogo pia tutapata fursa ya kujifunza vitu ni jinsi gani tuweze kupiga hatua katika biashara zetu. So msimu huu wa 2024 tukutane Sabasaba.